kwa nyumba ya nani? TV mugungapi? Two meters. Kulala siku hizi pata sasa kukuli, unaanza kukula viazi vyake kwa ili usanye ya TV mugungapi na nyumba ya mabati. I found the richest people when in abroad. Nilipata watu matajiri kule Marekani. They don't care even to have television in their houses. Na hata hawajali kuwa na runinga ndani ya manyumba zao. They don't care to have other things that we are fighting for in Africa. Hawajali kupata vitu ambavyo tunapigania hapa Afrika. Amen. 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 So choose today. Chagua leo. Where to be at the right time. Mahali pa kuwa kwa wakati unaofaa. What to use. Kitu cha kutumia. To make you be. Kukufanya uwe. And look like. Na ufanane. What was planned for you. Kile ilipangwa kwa ajili yako. From the creation of the world. Kutoka ubatu. Because in you. Kwa sababu ndani yako. There is that person. Kuna huyo mtu. Always shut the world. Ambaye atatikisa ulimwengu. Don't give your position to others. Usipeane nafasi yako kwa wengine. Don't give somebody. Usikwatie mtu. Because it's coming from evil families. Kwa sababu anatumia wasomi. They are the ones to be leaders. Wao ni wanafaa kuwa viongozi. Look at the scriptures. Angalia andiko. God created everybody as a leader. Mungu alimuumba kila mmoja kama kiongozi. We are not created to be led. We were created to lead. Hatukuumbwa tuweze kuongoza. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. We were created to lead. Tuliumbwa tuongoze. So I'm not aspiring for it. It is my right. Even if she's angry or angry, tell him or her, you are a leader. Wewe ni kiongozi. Kutoka mwanzo msaidia kanisa hili nchi. Mwambie na kuona ukiwa kiongozi. Wewe ni kiongozi. Nani atamsaidia kwa kijaluo chuma? Sema kwa kijaluo wewe ni kiongozi. Praise the Lord. Wanaongoza
kwa nyuma, lakini kwa asili wewe ni kiongozi. In reality you are who? Kwa kweli. You are a leader. Wewe ni kiongozi. Siku moja utaweka chokaa chini na utoke na hiyo matunda yako imetoka na utaanza kutafutwa na president, utatafutwa na watu duniani. Will trap you. Itakufunga. And will feel nobody. Na utahisi wewe si mtu. Pray today, Jesus. Inaomba leo kwa jina la Yesu. You are great. Kama wewe ni mkuu. Sit in the house of God. And you can be somebody. I pray for you. In the name of Jesus Christ. Environment. Where people can be
are going nowhere. But I grew in an environment where I never went to school. But I will still make it up. I will still flourish it up. Amen. Amina.
She took us. Akatupeleka. In fact, I came from the mission I went to. I found my wife is not there. She was transformed. To a new level. She was on telling me, we are not going to the usual place, there is a new place for us. Praise the Lord. Actually, it did not take 8 months. A person came and said, I'll not pay that rent again. Take the time to do it for you. I've started for them. I said, no, I did not send in my visit. It was here. So that nobody will see. Praise the Lord. Still a seat.